Wakazi wa Tezo, kaunti ya Kilifi, wameamua kung'oa mibuyu wanayosema imetatiza kilimo katika eneo hilo. Kulingana nao, mibuyu hutumia maji mengi, hivyo basi kuathiri mazao. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatupasha mengi. Katika mtaa wa Tezo Mbuyuni, kaunti ya Kilifi, mashamba mengi yamepambwa na mibuyu. Lishi ya kuwepo tangu jadi, baadhi ya wakazi wanasema mti huu ni kizingiti cha kilimo. Huu mti kwanza, kitu wa kwanza, unanyonya maji katika ardhi na unaleta kivuli. Kwa hivyo mimea inakuwa ngumu sana kuwa na nguvu katika ardhi, sababu unachukua nafasi kubwa. Kwa hivyo utapata, si mimi peke yangu, hata kuna majirani eneo za hapa wanayangusha, wakiichoma. Hata hivyo, wapo wenye maoni tofauti. Ndio, miti ya zamani inachangia mazingira, inachangia ile ecosystem, inachangia hii. Kuna vitu vingine uone kama kunyonya zile carbon gases. Sio kila kitu kinaonekana na macho, na ile miti inanyonya na inatoa oxygen safi. Ukulima wetu sisi huku ni wa mahindi na mboga kama vile majani, ambao hatuhitaji mti kama huu uwe katika shamba, maana unaleta manufaa katika ile mimea yetu. Mwekezaji mmoja kutoka Georgia, Marekani, anapeleka baadhi ya mimea ya mibuyu nchini humo na kupanda kwenye bustani ya maonyesho. Our park in Georgia is unique with the number of variety of trees from different continents, so we adjust climate conditions to each tree. For example, for baobabs, we create the environment exactly same like in Kilifi. Mti wa mbuyu ni moja wapo ya miti ya kiasili ambayo hukua sana katika pwani ya Kenya na hutumika kutengeneza mabuyu. Hata hivyo, mabadiliko ya tabia nchi yamebadili malengo ya wakazi hawa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, kaunti ya Kilifi.